hamjambo na karibuni leo tutatazama matumizi ya ndii ni kwa nini waswahili wanapenda kusema ndio ndiye ndilo ndiko na kadhalika mfano yeye ndiye mwalimu mariana yeye ndiye mwalimu mariana ndiye hapa maana yake ni nini ndii ni kishirikishi cha kukubali kwa msisitizo na huambatanishwa na viwakilishi nafsi ili kutia mkazo wakati mwingine huambatanishwa na kirejeshi o ili kusisitiza kitu fulani sasa tutazame ndii na viwakilishi nafsi tunajua viwakilishi nafsi ni mimi wewe yeye sisi nyinyi wao kuna wimbo ambao tulikuwa tunapenda kuwimba sana tukiwa wadogo tulikuwa nakwenda hivi mimi mimi na wewe wewe na yeye yeye na sisi sisi na ninyi ninyi na wow. haya hio hivi ndivyo viwakilishi nafsi tutazame ndii na viwakilishi nafsi sita ndi na mimi itakuwa ndimi kwa hiyo tutapata mimi ndimi mwalimu mariana ndi na wewe itakuwa ndiwe wewe ndiwe uliyetupa takataka pale ndi na yeye yeye ndiye aliyeoga jana ndi na sisi itakuwa ndisi sisi ndisi walimu werevu ndii na nyinyi itakuwa ndinyi nyinyi ndinyi mlioimba jana ndii na wao itakuwa ndio Ndi, wao ndio walioiba jana wao ndio walioiba jana ukitazama vizuri mifano ya sentensi hizi inasisitiza tu na inakubali kwa kusisitiza yani wao ndio walioiba jana inakubali na kusisitiza kuwa kweli wao ndio walioiba jana ni kweli wao ndio walioiba jana sasa tutazame kiainishi ndi na kirejeshi katika ngeli tofauti tofauti mfano wa ngeli ngeli ya ui tutumie mfano wa mkate ndi utaongeza kwa hiyo itakuwa ndio mfano wa mkate utakuwa wa sentensi mkate ndio ulioharibika mkate ndio ulioharibika hakuna kitu kingine ambacho kiliharibika isipokuwa mkate kwa hiyo inasisitiza na inakubali kuwa ni kweli mkate ndio ulioharibika tazama wingi wa sentensi hii mkate ndio ulioharibika wingi wake utakuwa Mka, mikate ndiyo iliyoharibika kwa hiyo kiainishi ndi unaongezea yo yaani ya na o kwa hiyo itakuwa mikate ndiyo iliyoharibika mikate ndiyo iliyoharibika yani hata si matunda ni mikate tu kwa kweli mikate ndio iliyoharibika tazama ngeli ya izi tuchukue mfano wa ndizi ukichukua kiainishi ndii utaongeza yo kwa hiyo itakuwa ndio mfano wa sentensi utakuwa ndizi hii ndio iliyonunuliwa ndizi hii ndio iliyonunuliwa yaani hakuna ndizi nyingine iliyonunuliwa isipokuwa ndizi hii inakubali na inasisitiza kwa hiyo ni ndizi hii ndio iliyonunuliwa wingi utakuwa ndizi hizi ndizo zilizonunuliwa ndizi hizi ndizo zilizonunuliwa kwa hiyo kiainishi ndi unaongeza zo inakuwa ndizo ndizi hizi ndizo zilizonunuliwa tukimalizia tuwezi sahau ngeli ya pa kumu kiainishi ndi na ngeli ya pa kumu mfano pa ndi ukijumlisha na pa itakuwa ndipo mfano mahali hapa ndipo palipouzwa tutazame ku pakumu um ku itakuwa ndiko mahali huku ndiko kuliko uzwa tazama moo ndi ukijumlisha mo itakuwa ndimo mfano wa sentensi mahali humu ndimo mlimouzwa mahali humu ndimo mlimouzwa ili kupima uelewa wetu wa somo la leo ningependa tufanye mazoezi swali la kwanza shati pengo huvaliwa chagua kati ya ndio au ndilo shati pengo huvaliwa swali la pili mifugo pengo huchinjwa mifugo pengo huchinjwa chagua kati ya mifugo ndio na mifugo ndizo swali la tatu na la mwisho kalamu pengo yangu nataka uniambie kama ni kalamu ndilo yangu au kalamu ndio yangu asante sana kwa kujiunga nami tuonane katika kipindi kijacho naendelea kufuatilia masomo mengine mengi katika kiswahili na mariana